Baba yetu uliye mbinguni, Mungu uliye mtakatifu, jina lako unaitwa Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu neema yako ni kuu na fadhili zako ni za milele. Bwana, hakika wewe hauwakusanyi watu wako bure, kila ukiwakusanya ndio kitu cha kuwaambia. Basi Mungu, kundi hili Bwana ulilokusanya, naamini unacho kitu ambacho umekiandaa kwa ajili yao. Naomba ushuke mahali hapa unene na watu hawa. Bwana anasema neno moja tu na nafsi yangu itaokoka. Basi Mungu, tunaomba utushe hilo neno moja, walau tukaweze kubarikiwa sasa na mapenzi yako. Hata tukimaliza mkutano huu Bwana, kila mmoja aseme, Baba, hakika Mungu ameongea na mimi. Basi tunajiachilia mikononi mwako, hata chombo kinachonena sio kizuri utakitakasa Mungu ili upitishe maneno yako. Asante kwa sababu unaweza na utafanya. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba hao na kuamini. Amen. Amen, amen. Ndugu, Mwanzo 24 kuanzia mstari wa 10 utanisomea mzee. Nami nitalisoma. Kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Ndio. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni. Wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, "Ee Bwana, Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo. Ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba, anywe. Naye akasema, unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu." Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatoka, binti wa Bethuel, mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani akajaza mtungi wake akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, "Tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe." Naye akasema, "Unywe, bwana wangu." Akafanya haraka akatoa mtungi wake mkononi mwake akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, "Na ngamia zako nitawawekea hata watakapokwisha kunywa." Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuketi. Amen. Asante sana mchungaji kwa kunisomea hayo. Jina la Bwana tukuzwe. Tuli hapo hapo. Tumesoma maneno haya katika kitabu cha Mwanzo 24. Si maneno mageni, naamini kila mmoja anafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maneno haya mwanzo wake ulikuwa ni mwanzo ambao ni mzee Ibrahim, Bwana Yesu asifiwe sana, akiwa na mtoto wake ambaye anaitwa Isaka, na huyo mtoto akawa amefikia mahali sasa pa kuoa. Jina la Bwana litukuzwe. Baada ya kufika mahali pa kuoa, huyu mzee akafika mahali akaona sasa, akamuita Eliazari, ambaye ndio alikuwa mkuu wa nyumba, alikuwa ndio mtawala wa mkuu wa nyumba wa mali zake pale. Akamwambia, "Bwana, nimekuita, naomba nikuapize kwa Bwana." Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma kutoka Mwanzo pale 24 utapata hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapizana, Ibrahimu akamwapiza yule Eliazari. Akamwapiza kwa Bwana, kumwambia, "Bwana, naomba mwanangu yuko hapa na huyu mwanangu anataka kuoa. Lakini nikuombe kitu kimoja. Usije ukamchukulia mwanangu mke katika hawa mataifa." Usije ukamchukulia mwanangu mke katika hawa wanawake hawa wa mataifa hawa. Lakini nataka ufike mahali uende katika nchi yetu,
ukamtafutie mwanangu huko mke. Bwana Yesu afie sana. Ukamtafutia mwanangu mke na akafika mahali ukienda huko na mimi Mungu atakutangulia, malaika wa Bwana atakutangulia, na huyo binti utampata ndo apata mke. Umchukulie mwanangu mke kutoka katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tuliposoma ndipo ambapo sasa huyu bwana alichukua ngamia kumi katika makundi ya bwana wake kwenda nchi ambayo yeye hajawahi kuifika hata mara moja. Tuko pamoja. Sio kwamba alikuwa na picha ambayo alipewa kwamba nena na picha hii, ukifika huko utamkuta binti huyu ana picha hii hapa. Hapana. Jina Bwana tukuzwe. Yeye alienda kwa sababu mzee Ibrahim amesema hivyo, na alimwambia malaika wa Bwana atakutangulia. Kwa hiyo yeye akaenda akimtegemea Mungu katika jambo hilo. Jina Bwana tukuzwe. Jinsi ambavyo ilivyokuwa serious sana juu tunapozungumzia habari ya ndoa. Ndoa sio mchezo wa kuigiza. Bwana Yesu afie sana. Bwana Yesu afie sana. Ndoa inamhitaji Mungu. Ndoa inamhitaji Mungu. Kama unataka kuoa mke, ni lazima uwe mwangalifu sana juu ya kuoa kwako. Kwa sababu unaweza ukaoa mke ukafikiri ni mke, lakini sio mke. Unaweza ukaoa shetani vizuri kabisa. Hamtaki. Unaweza ukaolewa, unaweza ukaoa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ukaolewa na kichwa cha nyoka. Snake kabisa yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo humu duniani wanatembea lakini ni nyoka, ujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaa suti vizuri, wanang'ara kabisa na kila kitu na kila kitu, lakini uko moyoni uko ni snake. Amtaki. Kwa hiyo huyu baba alikuwa anafahamu nini maana ya ndoa, mzee Ibrahim. Na ndio maana waleka kikao na wakamuita Mungu na wakaapizana pale. Kijana huyu ndugu, salangu mimi ni moja, tungeweza kusomea kwa maandiko na kila, lakini mimi nitazungumzia ile skeleton alafu utapata pale. Jina Bwana tukuzwe. Kwa hiyo anasema akatoka huyu kijana, huyu bwana Eliazari, akiwa amefunga ngamia zake kumi na akiwa amebeba mizigo na mapochopocho na kila kitu. Walienda ni nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakwenda kumtafutia Isaka mke. Isaka mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaingia katika hiyo nchi. Tuko pamoja jamani? Wakaingia katika hiyo nchi. Walipoingia katika hiyo nchi, huyu mzee akasema sasa hapa mimi nafanyaje? Picha ya huyo binti anayetakiwa bisina. Anakaa wapi bisi fahamu. Lakini ameniambia mji ndio huu hapa. Nafanyaje sasa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo ambapo hapa pakawa pana kitandawili ambacho hicho kinahitaji kuteguliwa. Na hiyo ndio ufunuo wa ndoa kama unautaka, sikiza vizuri. Nilisema ambao hawajaolewa hukutaka kuinua mkono. Sasa nisikilize vizuri basi pale. Na wewe ambao unataka kuoa sikiliza vizuri. Bwana Yesu sana. Sasa hapa ikafika mahali, Bwana naomba unisomee, kuna mstari hapa naomba unisomee huu hapa. Sasa hivi jamani tunakwenda kumsendi. Sasa hivi tunamsendi huyu. Ehe, mstari wenyewe bwana ni mstari wa hiyo hiyo mwanzo, hiyo mwanzo 24 hiyo. Nataka pale akawapigisha magoti wale ngamia. Nimesimama karibu na kisima cha maji. Ndio. Na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sikiliza kitendawili hiki ambacho kinahitaji kuteguliwa katika swala la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu alienda kwenye nchi. Tuseme labda sijui wewe nchi, wewe zungumzia nchi unaoitaka wewe. Lakini alienda kwenye hiyo nchi. Hiyo nchi hajulikani. Huyo binti hamjui. Familia haijui, lakini anamtegemea Mungu. Kwa hiyo alichofanya huyu bwana, baada ya kuwapigisha magoti ngamia zake wale, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ambapo sasa aliinua mikono akaomba mbele za Mungu. Sikiliza ile maombi yake, soma bwana. Basi na iwe hivi. Yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba. Yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naomba maji ninywe,
Naye akasema Unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Halafu nikisha maneno kunywa mimi, huyo msichana aseme hivi, nami nitawanywesha na ngamia zako. Maneno hayo anapoongea binti hayupo. Maneno hayo anaongea na Mungu wa mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ani maombi yake ambayo anaomba mbele za Mungu ili Mungu aweze kumtangulia katika jambo hilo, lakini kwa sababu amepewa kwamba Bwana uhakikishe kwamba unayemchukua ni lazima awe anatoka kwenye ukoo wetu. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Akasema sasa alipofika pale, kwa sababu hana analojua jambo hili, hakutaka kukaa nalo, alirudisha miguuni pa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalirudisha miguuni kwa Mungu mwenyewe kwamba Bwana, niko katika umji, mimi sielewi chochote katika umji, na mimi namhitaji binti, nahitaji mke wa kijana wa bwana wangu, na nimeambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Na nimekaziwa kabisa kwamba nisije nikamokotea. Kwa hiyo hapa Bwana, mimi sielewi huyu mtu. Sasa mimi ninachoomba Bwana, binti yule mimi nitakayemwambia, maana alienda kwenye kisima pale ambapo binti wanakuja wanachota maji na kila kitu. Akasema binti yule nitakayemwambia, naomba maji ninywe. Akasema nitakunywesha. Alafu aseme nitanywesha na ngamia zako. Basi huyo nawe ndio mke ambaye umemchagulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hicho ndicho kilichotokea. Akakaa pale akawa anasubiri huo muujiza sasa. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Soma ndugu, endelea pale. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Basi huyu ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Akishafanya hayo, basi mimi nitafahamu kwamba huyu ndiye ambaye umemchagulia kijana wa bwana wangu. Endelea ndugu. Ikawa kabla hajaisha kunena, aha, tazama Rebeka ndio anatokea. Aha. Binti wa Bethuel, mwana wa Milka, mkewe Nahori. Ndio. Ndugu wa Ibrahimu. Aha. Naye ana mtungi begani pake. Ehe. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake bikira. Ndio. Wala mwanamume haujamjua bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Sikilizeni mabinti wa Kikristo. Sifa za binti wa Kikristo ndio hizo hapo. Amen. Sifa za binti wa Kikristo. Kama ni binti wa Kikristo, sifa zako ndio hizo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema yukoje bwana? Alikuwa mzuri sana uso wake. Alikuwa mzuri sana uso wake. Bikira. Wala mwanamume hajamjua bado. Bikira. Atusemi kwa kumumunya maneno. Tunasema tu kabisa, tunanyooka pale kwa kunyosha kamba. Bikira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wewe, ili neno nikilitaja, wewe kama yako ulishakula mandazi, yani maini yanakukata huko ndani kwamba la. Soda zile, chipsi zile, ya kwangu ilienda na chipsi, ya kwangu ilienda na, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwangu ilienda, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ya kwangu ilienda na soda ya Coca-Cola, ya kwangu ilienda na chipsi, viazi vitano vya rushoto, viazi vitano, hata vitano havifiki, vya rushoto kwenye meza pale, na chupa ya Coca-Cola ya shilingi 700, imekwenda bwana. Ni aibu kubwa kabisa kwa taarifa yenu. Na saa hizi watu hawataki hiyo. Hata ukiwa na mikusanyiko wa kina mama, ukizungumzia hiyo kama kuna binti yetu tunamuoza na alikuwa yuko vizuri, tukacheki akwambia mambo ya kizamani. Sio mambo ya kizamani. Hayo ni mambo ya Mungu kabisa na yanapaswa kutekelezwa. Watu wapendi hiyo. Wapendi hiyo kabisa. Hata nikitaja hapa unaona watu wanachifuka moyo kabisa. Naona hata sura zenu imeshaanza kujikunja kunja. Hasa kama umeisha ila mandazi. Ndio tabu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama usha ila bwana, yani kitajwa hiyo wewe yani unasema siapite hapa mara moja. Mhubiri naye usango. Hapa sipapiti sasa. Na kuambia bikira uliokula mandazi. Uliokula chipsi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana mbele za Mungu kwa sababu endelea bwana baba. Kwa hiyo unapobariki sasa, unapobariki sasa, unapoibariki ile ndoa sasa, unawabariki waambia nendeni kwa amani nyinyi wote watatu. So, utabarikije wawili sasa? Si wako watatu? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapa amesema hajamjua mume bado, si ndio? Hiyo ndio sifa ya binti wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo ndio sifa ya binti ambaye ni mwanamwali wa Kikristo. Jina Bwana litukuzwe. Kama hauja kusanya watu namna hii na kila kitu, hupasi kufika mahali kuwa na wanaume wengine hovyo hovyo huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe jambi la wageni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binti usiwe jambi la wageni. Amina. Yaani wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujaolewa, wewe huja nini, tayari wewe watu wote wa kijiji wote ni wako. Unasoma kwenye chuo, karibu nusu ya vijana wa chuo umeshamaliza hapo na kila kitu. Jamani, huo sio ustaarabu mzuri wa wabinti wa mabinti wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Hajamjua mume bado. Hiyo ndio sifa ya Rebeka iliyokuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Endelea bwana. Akashuka kisimani akajaza mtungi wake. Ndio. Akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki. Ndio. Akasema, ndio, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako. Amina. Ninywe. Naye akasema, ndio, unywe bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siri aliyomwambia Mungu, alimwambia hivi, huyo binti nitakayemwambia naomba maji ninywe, alafu huyo binti akasema nitakunywesha, alafu akisha ninywesha huyu binti aseme nitawanywesha na ngamia zako, basi huyo ndiye awe ndio huyo uliyemchagulia Isaka mke. Jina Bwana ibarikiwe sana. Amen. Sasa siri ile alikuwa nayo yeye na Mungu peke yake, na watatu ambaye ataigundua ni yule ambaye pia ambaye mambo yake yanaendesha kimaombi na Mungu awe amemfunulia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mke hapatikani kwenye Facebook. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke hapatikani kwenye mitandao. Amina. Mke hapatikani kwenye magazeti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke anapatikana kwa magoti. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu katika bustani ya Eden. Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa. Amen. Na alipoanzisha ndoa alikuwa na maana kabisa kwamba ni lazima huyu bwana apate msaidizi ambaye atasaidiana naye. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Tuko pamoja jamani? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na alichofanya Mungu katika bustani ya Eden, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alichofanya yeye, alimlaza Adam usingizi mzito. Alipomlaza usingizi, Bwana Yesu asifiwe sana, akamfanyia operation. Akamtoa Hawa kwenye ubavu. Alipomtoa Hawa kwenye ubavu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Amen. Akamtoa Hawa kwenye ubavu. Baada ya kumtoa Hawa kwenye ubavu, Bwana Yesu asifiwe sana, alafu yule mwanamke akamleta kwa Adam. Ndipo Adam akazungumza maneno mazito sana siku ile aliyoyazungumza baada ya kumuona Hawa. Jina Bwana litukuzwe. Kitabu cha Mwanzo 2 ndugu. Adam ndio akazungumza maneno kwamba huu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, naye ataitwa mwanamke. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa alitoka kwenye ubavu wa Adam. Ndoa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa asili yake ni upendo. Kwa hiyo umeipata? Isome. Sawa. Mwanzo 2:23. Adam akasema, ndio. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Na nyama katika nyama yangu. Nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke. Basi ataitwa mwanamke.
Kwa maana ametwaliwa katika mwanadamu. Kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Hawa alivyotoka kwenye ubavu wa Adam. Sasa basi, tangu wakati huo, jina la Bwana ibarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu wakati huo, kila kijana anayezaliwa mwanaume, basi ubavu mmoja huku hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ubavu mmoja hana. Kila mwanaume anayezaliwa ubavu mmoja hana. Huo ubavu uko mahali hapa hapa duniani. Kweli. Jina Bwana tukuzwe. Ambapo akikuwa akipata kimo, akitaka sasa huo ubavu wake, anatakiwa amrudie muumba wake. Amrudie Mungu wake, apige magoti, amrudie Mungu akwambie, Bwana nimekuja, na kama nimekuja sasa mimi nimekuwa, nataka nioe sasa Bwana. Ubavu wangu uko wapi? Tuko pamoja jamani? Hapo ndipo ambapo Mungu wa mbinguni ataweza kumfunulia huyo mtu ubavu wake, na ule ubavu uje ambao ni namba ile ile katika ule mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipofanya hivyo, ndio maana kuna shida nyingi katika ndoa, kwa sababu mbavu watu wanachukua sio zao. Bavu wake namba 10 anachukua ubavu namba 7. Wapi kwa wapi niambie? Bavu wako namba 5 unapata ubavu namba 12. Itaenda hiyo? Haviendani. Haiendi. Ndio maana shida, matatizo na kila kitu, mbavu. Amen. Mbavu hizi, mbavu sio zenyewe hizi. Kweli. Na shida ya ndoa, ukishanga kwenye ndoa umemaliza. Yani sio kwamba unaingia kwenye ndoa sijui unaonja onja. Hakuna kuonja onja kwenye ndoa. Ukiingia ni mara moja umeoa, imekwisha. Amen. Mara moja umeolewa, imekwisha. Amen. Yani hapo ni kifo kita. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Lakini watu hawana hofu ya Mungu, wanafanya wanavyofanya na wanafanya hayo. Lakini nataka niwaambie kabisa kwamba Mungu ni mwaminifu sana katika ndoa na ni mkali sana kwenye ndoa. Jina Bwana litukuzwe. Acha utani na ndoa kabisa kabisa. Kama ulishaoa na una mke wako, huyo ndio mke wako ambaye, yani huyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitazama 70 pale. Umri wa mtu ni miaka 70. Kwa hiyo wewe kama umeokiwa na miaka 40, umeokiwa na miaka 20 na 25, unaangalia 40 pale, ni miaka 30 na kitu unaangalia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huwezi kumwacha, maana hachikani, utampeleka wapi? Huwezi kumpiga kigongo afe, haiwezekani. Hata kumroga haiwezekani, maana Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mroga tu. Hakuna mtu ambaye anaweza karoga mtu na auwe, hakuna. Mtu akiondoka ni Mungu amependa aondoke, lakini sio ule uliomuondoa. Jina Bwana tukuzwe. Sasa hicho ndicho anachozungumzia. Sasa tunazungumza hapa huyu Eliazari alikuwa ameomba, na huyu binti akaja pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja, nataka tumalizie tu hiyo, tunamaliza sasa hivi. Twende ndugu hapo. Tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako. Ndio. Ninywe. Ndio. Naye akasema unywe bwana wangu. Unywe bwana wangu. Akafanya haraka. Akatoa mtungi wake mkononi mwake. Ndio. Akamnywesha. Ndio. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawanyweshea. Hata alipomaliza kumnywesha ule baba akasema, na ngamia zako nitawanyweshea. Amen. Ametegua kitendawili, lakini Eliazari alikuwa ni mjanja sana, kwa sababu hata kama amekitegua hakumwambia okay, hakuna haja kuanywesha sasa. Mimi hiyo hata alitulia aone kwamba hii ni yenyewe au sio yenyewe. Hamtaki. Endelea bwana. Akafanya haraka. Ehe. Akamwaga maji ya mtungi wake katika birika. Ndio. Akapiga mbio kisimani. Ehe. Ateke. Ndio. Akawatekea ngamia zake wote. Ehe. Basi yule mtu akamkazia macho. Akanyamaza. Ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ili ajue Bwana kama amemfanikisha au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hii ni siri ambayo ilikuwa imefunikwa. Ni kama vile mtu aje, ulikuwa una ndoo, alafu lile ndoo ina machungwa, ukawa umefunika, alafu mtu aje umwambie kuna nini humo, avumbue hicho kitendawili kwamba humu ndani mna machungwa bila kuyaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu binti ndicho alichofanya, kwa sababu yeye aliwakati anamnywesha yale maji kwa mara ya kwanza, kwamba naomba maji ninywe, kwa hiyo akampa yale maji. Alipomwangalia hivi usoni na kujaribu kuangalia kwenye, na akasema huyu ana siri huyu. Hiyo siri ni siri gani bwana? Jina Bwana litukuzwe.
akamwangalia akasema, sikiliza bwana, wewe una siri. Siri hiyo ni kunywesha ngamia zako maji, na hao ngamia nitawanywesha maji. Bwana asifiwe sana. Hicho ndicho alichofanya. Na baada ya kufanya namna hiyo, jina Bwana litukuzwe, ndipo yule Eliazari akafurahi sana na akaweza kuweka sasa mipango ya uchumba wa Rebeka kwa ajili ya kwenda kuolewa na Isaka. Jina Bwana litukuzwe. Chumba nyingi sasa hivi zinakufa kufa hovyo hovyo kwa sababu watu hawataki kuomba. Kweli. Amen. Bwana asifiwe sana. Watu hawataki kuendea jambo kineno. Wanaenda kwa akili zao. Wanaenda wanaangalia mabega makubwa. Wanaangalia macho makubwa. Wanaangalia vitambi na kila kitu. Acha kuangalia maungo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuangalia maungo hayo. Wanawake wenyewe siku hizi wote karibu ni wazuri, na uzuri uko dukani, hamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kaja mwanamke mweusi kutoka hapo juu milimani hapo juu, anataka King Hosea wapi? Akashuka hapa mweusi kamka. Akija tu hapo amekupokelewa, anafanya kazi kwa nani katika mcharaka wa kwanza, akaanza kununua matope huko dukani, ananua matope, anasiliba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajisiliba vizuri kweli kweli, Bwana Yesu. Ndani ya miezi miwili tayari ameshakuwa Mwarabu. Na nywele kapata. Nikipita bwana sema toto la Kimanga. Msambaa huyo aka huko juu, wala toto la Kimanga babangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Toto sio mbuye, sio manga. Wala sio Mwarabu huyo. Huyo ni Msambaa wa King hapo. Amepata matope tu. Matope aliyopakao ndio amemfanya namna hiyo. Nywele ziko huko dukani huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niseme. Sema. Niseme. Sema. Sirika sirikie lakini. Yaani jioni hapa tukipata mtu mmoja hapa aseme hey, tupite door to door, yani meza kwa meza. Unaangalia hey, dada habari yako nzuri. Wewe wapi mwenzangu wewe? Mie, hoho, helele, hoyoyo, hoyoyo. Wacha asema anavyosema. Amwambia sasa. Hebu ngoja nione hizi nywele za kweli au namna. Ukifanya namna hii, ashubutu yake. Hapa mtakimbiana hapa. Hapa mwakimbiana vizuri kabisa. Haya bwana. Kwa hiyo kuna udanganyifu mwingi sana vijana. Ni lazima muwe macho sana. Hii dunia imeharibika. Jina Bwana sio vile unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama unataka mke anapatikana kwa magoti. Mke hapatikani kwenye Facebook, mke hapatikani kwenye mitandao, mke anapatikana kwa magoti. Piga magoti muombe Mungu, Mungu atakupa mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani. Hicho ndicho ambacho kimefanyika kwa huyu kwa huyu binti hapa, na alichofanya yeye aliweza kumuomba Mungu na jambo lake lilienda vizuri kabisa. Aliweza kugundua ile siri kwamba hakika mzee anataka maji anyweshe na ngamia zake wanyweshe. Jina la Bwana litukuzwe. Kama utaenda kwa magoti vizuri mbele za Bwana kwamba Bwana namhitaji mwenza wangu. Mungu mimi nataka mke sasa. Na utaka ule ubavu wangu, ule ubavu ambao ni OG, ambao uliutoa. Mungu atakupa ubavu wako. Jina Bwana litukuzwe. Na ndoa haianzi mahali popote. Ndoa inaanzia kwa mchungaji. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama una mchungaji wako, nenda kwa mchungaji, mwambie nataka nioe. Atakushauri vizuri sana namna ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Usiende kwa macho kibubu wenzako. Wewe una vijana ndio una bwana, mimi nataka nioe bwana. Unamfahamu sijui nani nataka kumoa. Wewe wakati unaenda kwa kijana unamwambia nataka unioe, yeye mwenyewe anamtaka huyo mtu. Sijui ushauri atakupa ushauri gani. Jina Bwana litukuzwe. Nenda mahali ambapo ni sahihi. Ndoa inaanza madhabahui, na ndoa ni ya nyumba ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nenda kwa mchungaji wako. Kaanze pale kwa maana nataka nioe, atakuelekeza namna ya kuoa. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Huyu hapa amemwambia uende ukaoe, ukamtafutie mwanangu katika ndugu zetu.
wa ukoo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim anamwambia namna hiyo. Hiyo maana yake nini basi? Maana yake ni kwamba muaminio, kijana wa Kikristo muaminio hapasi kuoa asiyeamini. Chungaji, una maana gani? Amen. Una maana gani hiyo? Nakwambia hivi, sikiliza. Kama wewe sio muaminio, kama ni muamini, haupasi kuoa asiyeamini. Kabisa kabisa. Amen. Kwa hali yoyote. Amina. Basi kama ni hivyo, kuna ubaguzi mwingi sana. Kama ni hivyo, nyinyi ni wabaguzi. Ni kweli neno la Mungu lina ubaguzi. Amen. Si unaona hapo? Alimwambia usiliokotee kote. Nenda kwa ndugu zangu. Kweli. Na alienda mpaka hawa huko alikoenda huko ni kwa wajomba zake. Hiyo neema iliposhuka, ilishuka neema kwa wajomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Rebeka na wakina Ibrahim ni ndugu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alienda kwa ndugu zake. Maana yake nini basi? Wanaoamini wa Kristo, vijana wa Kikristo hawapaswi kuoa asiyeamini. Amen. Watu waoane sawa sawa na imani zao. Kweli. Kama ni Muislamu, kwa Muislamu mwenzako. Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Usije ukachanganya madawa, mtu asidanganye. Kweli. Yaani wewe ni Mkristo, unalitaji na Bwana, alafu unakwenda kuoa kwa Waislamu. Yaani mimi siingilii hilo jambo, lakini nataka nikushauri tu kwamba haiwezekani watoto hao wanafundishwa habari za Kikristo na huko hao wengine wanafundishwa habari za mtume, sio namna gani, Qur'ani Qur'ani. Hiyo nyumba itakuwa sio nyumba. Kweli. Amini usiamini. Kweli kabisa. Hata kama utanichukia wewe, nichukie tu, lakini nakwambia ukweli kabisa kicho hivyo. Ni kweli. Niseme nisiseme? Sema. Haya, mfano jioni nimefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ni Mkristo. Umeoa taifa jingine. Tufanye ibada sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye ibada. Haya, wakati wewe unaimba Yesu nipendaye, Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, cha usiku anakuambia ndio nini hiyo? Hamtaki. Amen. Mimi nazungumzia fact kabisa yale. Kweli. Cha usiku hajui Yesu nipendaye. Kweli. Yeye anajua Allahu ala wa marahaba wayala. Hiyo ndio anafahamu. Kweli kabisa. Allahu ala wa marahaba wayala. Allahu ala wa marahaba wayala. Hivyo hivyo. Wewe una Yesu unipenda, kwako nakimbilia. Allahu ala wa marahaba wayala. Yani ni mchezo ambao haufai. Wewe unichukia na mimi nichukia, lakini nazungumza ukweli wa mambo. Watu waoane sawa sawa na imani zao. Kweli. Yaani hivyo. Wewe oa huko kwa imani zako huko kabisa kabisa. Mm. Na waaminio waoane kiaminio chao. Kweli. Usichanganye madawa. Usichanganye madawa, umekwenda na maji. Na hilo na hiyo familia yako itakuwa ni familia ya ajabu sana. Maana wewe ukiondoka yana kazeni, watu wanaambiwa haya haya. Alifu bete seji ha he darinza. Ukirudi njoni tuombe, njoni tuombe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ah, wapi? Jina Bwana tukutu. Unawachanganya watoto. Unachanganya familia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikosea mwenyewe. Mchungaji, tunapendana sana. Mimi sikazungumzia baada ya kupendana, mimi nazungumzia imani. Imani na hii familia unayoikuza huko ndani. Jina Bwana tukuzwe. Sisi hatuna ubaguzi, zungumzie ubaguzi, nazungumzia ukweli wa neno la Mungu halisi. Kweli kabisa. Kama ni muaminio usioe asiyeamini. Mimi nakushauri kaoe, kama ni kijana kaoe katika imani yako huko. Chagua mke katika imani yako. Itafaa sana, kwa sababu utakuwa unalea hiyo familia sawa sawa na kile ambacho mnafundishwa kule kwenye imani yenu. Jina Bwana tukuzwe. Amen. Bwana Yesu, ndio maana huyu alimkazania sana kwamba nenda kule kwa ndugu zangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho neno la Mungu linatufundisha. Hata kama hautatoka na mengi, basi naomba utoke na hilo tu.
toka na hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa hiyo hawa hii ndoa ilifanyika vizuri kabisa na aliweza kumpata huyu binti vizuri kabisa na wakaishi vizuri na maendeleo ukitaka kuwasoma ndio kasome cho kitabu hapo utaweza kuelewa walifanyaje kule mbele na walifarikiwaje. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe lakini kwa sababu alifuata masharti ya kuweza kusimama pale kulisimamia neno ndio alikuwa yuko vizuri. Jina Bwana litukuzwe. Lakini haya mambo tunapoyaona kwamba Mungu akitaka watu waoe huwa wanatakiwa wale watu wapige magoti waoe mke ambaye ni sahihi. Jina Bwana litukuzwe. Kadhalika na sisi jinsi tulivyo hapa kama mnavyotuona katika hii dunia. Jina Bwana litukuzwe. Mungu wetu sisi ni mume. Bwana Yesu atufie sana. Amen. Bwana Yesu atufie sana. Amen. Bwana Yesu atufie sana. Amen. Mungu ni mume. Kama Mungu ni mume anahitaji kuoa. Jina Bwana litukuzwe. Anahitaji mke Mungu. Na jioni ya leo maneno hao wanaosikia hii ni posa ambayo Mungu anaitoa kwako. Mungu anataka mume. Jina Bwana litukuzwe. Anataka mke. Tuko pamoja jamani? Hebu nisomee bwana. Unaona watu wanawasiwasi kule na hilo neno kwamba hakuna kitu kama hicho. Isaya 54 ngapi? Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji tumekuja kwenye nani? Tumekuja kwenye send off. Sasa maneno haya unayozungumza inaonekana sijui hata yakoje sisi mbona tuyaelewi. Sasa hivi ingekuwa si hapo tunaserebuka na muziki. Haya 54:5. Hebu sikiliza maneno haya. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndio jina lake. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Ngoja naona hakuna amina. Mungu anasema hivi kwa sababu muumba wako ni mume wako. Wangapi wameumbwa hapa inua mkono? Wengine hata hawataki bwana. Haya kama umeanguka kaka dodo mwenzetu haya hamna shida. Lakini hapa kama umeumbwa Mungu ni mume wako. Amen. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Sasa unasemaje mchungaji hani hata mimi ndugu wale hata sisi wazee hapa mimi na watoto wangu na mke wangu hapa unasema Mungu ni mume. Amesema muumba. Sasa kama wewe umeumbwa Mungu ni mume wako. Amen. Hello. Msije mkanipiga mawe tu. Haya endelea bwana. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndio jina lake. Bwana wa majeshi ndio jina lake. Na mtakatifu wa Israeli ndiye mwokozi, ndio mkombozi wako. Mtakatifu wa Israeli ndio mwekezo wako. Jina Bwana litukuzwe. Kwa hiyo Mungu ni mume wetu. Jina Bwana litukuzwe. Mungu anahitaji mke. Mungu akihitaji mke, jina Bwana litukuzwe. Anahitaji mke ambaye ambaye atamtoa huyo mke na ataenda naye Bwana Yesu asifiwe sana. Ataenda naye katika karamu hapo juu. Anataka kanisa ambalo atalinyakua wakati anapokuja. Na hauwezi kunyakuliwa kama sio mke wa Kristo. Jina Bwana litukuzwe. Kama sio mke wa Kristo hauwezi kunyakuliwa. Ni lazima uwe mke. Jina Bwana. Na mke ni mtiifu. Mke lazima atii kile mume anachosema. Na sisi muumba wetu ni mume wetu. Ni lazima tulitii neno la Mungu linavyosema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama anasema muumba wako ni mume wako. Mume anatutaka nini? Maneno haya anayoyazungumza, jina Bwana litukuzwe. Haya maneno unayosikia ni posa ananyosha mkono kwa ajili ya kuhitaji mke. Jina Bwana litukuzwe. Anataka upokee hili neno na unapopokea hili neno ubadilike. Yaani kama ulikuwa na msimamo usio basi ufanye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe. Ufanye neno. Ufanye neno kivipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ufike mahali uiamini Biblia yote.
uliamini neno lote. Unapoliamini neno lote, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kuna masharti atakupa, kwa sababu anahitaji ubatizwe kwa jina lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ndugu, hebu naomba unisomee kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Soma tu pale mara moja. Mathayo 28:19. Mhm. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ndio. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Ndio. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haya maneno Bwana Yesu alipokuwa anazungumza, aliwazungumzia mitume 11. Kweli. Tu. Si vinginevyo. Amen. Yuda alikuwa ameshajinyonga. Kwa hiyo hawa siku hiyo hapa Yesu anataka kuondoka, hawa mitume 11 ndio anawaagiza hivyo. Enendeni ulimwenguni mkafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuyashika yote niliyowaamuru. Tazama nami niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Jina Bwana tukufu. Yaani hakuna kitu ambacho yeye atatuacha wala kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokwisha kuzungumza maneno haya akiwazungumzia hao mitume, ukisoma Luka 24 mstari wa 40, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia mstari wa 44 pale ndipo anasema kwamba Soma. Kisha akawaambia ni Luka 24:44. Kisha akawaambia hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Amina. Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Ndiyo. Na katika manabii. Ndiyo. Na Zaburi. Na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufuka siku ya tatu. Ndiyo. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Ndiyo. Kuanzia tangu Yerusalemu. Ndiyo. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Mm-hmm. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Angalia akiongea na wale angalia akiongea na wale wanafunzi 11. Jina Bwana tukuzwe. Ndio alikuwa anawaambia maneno hayo. Sasa twende. Wanafunzi hawa walipokaa hapo mjini na wakasubiri huo uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipokuja, hawa wanafunzi walifanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Twende ndugu, Matendo 2 kuanzia 37 pale. Soma. Waliposikia haya wakachoma mioyo yao. Ndio. Wakamwambia Petro na mitume wengine, ndio, tutendeje ndugu zetu? Tutendeje ndugu zetu? Baada ya kuhubiriwa neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wanafika sasa mahali ndio wanamwambia Petro, sasa bwana, ni kweli ukisoma hiyo story yote katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:2 yote hiyo mpaka kufikia 37, ndio alikuwa anasema kwamba ni kweli bwana, si tumemsulubisha Bwana wa uzima, ni kweli tumemsulubisha huyu Yesu, ni kweli bwana ni Bwana wa uzima. Haya, tutafanyaje? Tumeshafanya kosa hilo, tutafanyaje? Ndipo ambapo akaambiwa, basi tubuni. Soma hiyo ndugu. Tubuni mkabatizwe. Ndio. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Ndio. Mpate ondoleo la dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna kitu kuna ubatizo ambao unaondoa dhambi. Ubatizo unaweza kuendea dhambi ni ubatizo mmoja tu katika Biblia. Na huu ubatizo ni ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Kubatizwa kwa maji mengi, unazamishwa kwenye ubatizo wa maji mengi na kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hapo wewe utapata ondoleo la dhambi zako. Amen. Isome ndugu hiyo. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja. Ndio. Kwa jina lake Yesu Kristo. Mpate ondoleo la dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Aha. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu. Ndiyo. Na kwa watoto wenu. Ndiyo. Na kwa watu wote walio mbali. Ndiyo. Na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wa mjie. Ndiyo. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Na waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la kwanza lilo
lililobatizwa katika jina la, katika ubatizo sahihi walikuwa watu 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na hii Biblia unapoisoma hakuna mtu aliyebatizwa nje ya ubatizo huo wa jina la Bwana Yesu Kristo. Kweli. Kabisa kabisa kabisa, nataka nikwambie. Hakuna humo, hamna hata mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hayupo. Hakuna. Wote humu wamebatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ubatizo ambao ni sahihi. Kweli. Ubatizo unaoondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ubatizo ni kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Si vinginevyo. Kweli. Ah, mchungaji anasema tu sisi bwana tumebatizwa, hata useme lakini tumebatizwa. Mimi hapa unayeniona nimebatizwa nikiwa mtoto. Yaani mimi natoka tu kwenye tumbo la mamangu, nimekaa kidogo nikapigwa maji nikabatizwa vizuri kabisa na niko vizuri kabisa. Sawa? Lakini sasa je, hicho ulichofanyiwa ni neno? Amen. Neno lasema mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayapiti kamwe. Mbingu na nchi zitapita. Amen. Lakini maneno ya Mungu hayapiti kamwe. Amina. Na tutakwenda kuhukumiwa sawasawa na hili neno. Amen. Hili neno ndio tutakwenda kuhukumiwa nalo. Hakuna mjadala wa kitabu kingine chochote ambacho kitasimama siku ya hukumu. Ni neno la Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na lazima uwe umetii hilo neno, umelitii sawasawa na vile ambavyo Biblia imesema. Mungu sio Mungu wa mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa neno lake. Amen. Tuko pamoja jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu sio Mungu wa mchezo. Humu mabatizo mengi yaliyofanyika, mabatizo yaliyofanyika yamefanyika kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokutana na watoto wadogo hajawabatiza, yeye aliwabarikia. Kweli. Tuko pamoja jamani? Amen. Aliwabarikia. Lakini wewe ulipopelekwa kwa mchungaji, wewe ulibarikiwa. Wewe ulibatizwa. Kitu ambacho sio neno. Jina la Bwana litukuzwe. Haya maneno tutayaimba, tutayasema kabisa mahali popote kwa sababu ni neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Hatuwezi kuyaonea haya. Bwana, ndipo dunia imeharibika. Tazomewa sana kwamba ndio nini? Lakini anawaambia ubatizo ambao ni sahihi katika Biblia ni ubatizo wa jina la Bwana Yesu Kristo. Na huo ndio unaondoa dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watoto wadogo hawabatizwi. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Yesu alipokutana na watoto wadogo, soma kitabu cha Marko 13 pale, anasema aliwakumbatia, akaweka mikono juu yao na akawabarikia. Sasa wewe unayebatiza, umepata wapi ujasiri wa kulitangua neno la Mungu kwenda kuwabatiza watu? Jina la Bwana litukuzwe. Hicho kitu hakipo kabisa. Umekuja kwenye send off, lakini hicho pia ni kidonge, naomba ukimeze. Na kama haujabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, una deni mbele za Mungu la kwenda kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hatuoni haya kuyasema hayo kwa sababu ni neno la Mungu. Na watu wanategemea kwenda kwenye unyakuo, wanategemea kumlaki Bwana Yesu Kristo na kila kitu. Utaweza kumlaki Bwana Yesu vipi wakati wewe hata ubatizo wenyewe wa kuondoa dhambi haujaupata? Jina Bwana litukuzwe. Amen. Tamlaki wakati tumesafika mbele za Bwana. Tuko pamoja jamani? Na uwezi kusema si kusikia. Kabisa kabisa unasema mimi sikusikia Bwana. Mimi sikusikia. Au unasema mimi walikuwa wamenifundisha hivyo, kwa hiyo siwezi kubadilika. Haya yatakuwa ni ya kwako, lakini kama umesikia hili neno unapaswa kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Tumekuja kwenye sendo ufu, tumekuja kupigana vigongo hapa. Sio vigongo, ni neno ile. Jina Bwana litukuzwe. Na tunapaswa pia tulipokee hilo neno kwa sababu tutakwenda kula pilau na kila kitu. Lakini vizuri tuelewe kwamba kama tunaenda mbinguni, tunyoke na njia ya mbinguni. Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi kwa Bwana. Mimi nimeshamaliza hapa. Haleluya. Ningekuwa MC ningewaambia Bwana wape soda kidogo hapa, maana sasa roho. Haya. Anyway, tunamalizia. Tunapozungumzia habari ya ndoa, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndoa ni upendo. Hiki kitu tunachokiona hapa kinafanyika, hiki kinaashiria upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ni upendo. Ni lazima upendo ufanyike. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu, nisome kitabu cha Efeso 5 hapa tunapomalizia jambo hilo, ili tumshushe binti pale tumsendi. Kitabu cha Efeso 5 kuanzia 25 pale.
Waefeso 5:25. 25. Mm-hmm. Enyi waume. Anzia pale juu. Lakini kama vile Kristo, kanisa lilivyo Kristo. Juu kidogo nasemaje? Juu kabisa kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Hapa hapo ndio sasa. Au enyi wake watini, Enyi wake, enyi wake. Enyi wake. Enyi wake watini waume zenu. Enyi wake watini waume zenu. Kama kumtii Bwana wetu. Kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Ndio. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Ndio. Naye ni mwokozi wa mwili. Aha. Lakini kama vile kanisa limtii hivyo Kristo. Vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Ngoja. Hapa anazungumzia habari ya utii. Enyi wake watini waume zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba kila mmoja aseme enyi wake watini waume zenu. Enyi wake watini waume zenu. Safi kabisa hiyo. Sasa utii unazungumziwa kwamba wakina mama, jambo ambalo mmepewa juu ya mume wako ni moja tu, ni kumtii. Kama unataka kufanikiwa katika ndoa yako, basi uwe mtifu. Mtii tu mume wako, maana hilo ndilo jambo uliloandikiwa wewe. Kumtii mume wako. Mchungaji, tunatii mpaka wapi? Tunatii kwa kiasi gani? Soma bwana, anasemaje? Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Katika nataka ile katika kila jambo bwana, unisome hiyo. Mbona iruka vipi? Una njama na watu nini? Lakini kama vile kanisa limtii hivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Ewa. Nalo kila jambo unaikatisha. Wewe unasema katika kila jambo. Sio hivyo. Anasema enyi wake watiini waume zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutii mpaka wapi? Tutii mpaka wapi? Katika kila jambo. Hamtaki. Shubuto yake. Yaani hiyo iko namna hiyo. Kutii kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtii mpaka wapi? Tii katika kii. Basa utaendelea nao kutoka asubuhi ukiamka, nimeambiwa ni tii katika kii. Nenda zako kazi na hiyo kii yako hiyo. Ukirudi kii, unaingia mlangoni na hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua shida ni kwamba watu wanaweza kuleta usomi kwenye ndoa. Usomi kwenye ndoa, ujuaji kwenye ndoa na kila kitu, kwamba wewe pengine ni dada, Mungu amekusaidia, umepasua, umesoma mpaka umemaliza degree zako, yani mpaka ukuta wote umejaa degree. Jina Bwana tukuzwe. Sasa unapoolewa unataka na zile degree pia zifanye kazi eti. Unapoolewa mume aangalie ule ukuta na atizike degree. Amekwambia nani? Jina Bwana tukuzwe. Yaani degree hizo ni zako, ni vizuri. Lakini unapoingia mlangoni, yani kutoka ukitoka kwenda kazini kwako na degree zako na mavio vaa huko. Sawa. Lakini ukirudi ukiingia pale kwenye ule mlango pale, unachojoa kila degree. Unachojoa. Amen. Na unabaki wewe kama wewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio maana leo upendo hakuna, heshima nzuri hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu leo hata mtu hata wamerudi makazini, hakuna ule upendo mzuri kabisa wa kumpokea mume wako kwa busu takatifu, haupo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walioolewa hapa, inua mkono. Ndio mkono kwa umeolewa. Sasa kwa nini mume wako si yupo? Sasa nani atakunyang'anya sasa? Wewe ni wa mkono. Naogopa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama umeolewa, wangapi wanawaita waume zao mpenzi? To be honest ndani ya moyo wako. Inua mkono kama upo. Mpenzi. Mikono imepungua. Alafu uliona mkono pia ujue yupo anakuona. Mpenzi. Mikono ni karibu sana kabisa. Yaani kumuita mume mpenzi ya sasa hivi ni jambo, yani
namta mpenzi wa nini sasa? Yani wengine, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanawabusu wanaume, nazungumzia wanaume sasa. Wangapi wanaua wanaume wanaowabusu wake zao? Inua mkono kama hapo kama unamwabusu mke wako. Ah, shubutu yake. Hamna. Tabu tu, ni wachache sana. Ah, ndio, namuona mchungaji pale, sijui na nani pale. Mikono imekuwa ni mizito hata kuna nini? Ainuki. Kama huwezi kumuita mke wako mpenzi, kama huwezi kumuita mke wako mpenzi, unataka umuite nani? Wengine hapa wana shida kweli kweli. Wengine hata kuwasifia wake zao inakuwa tabu. Yaani kazi yake ni kusifia wake za wenzake tu. Eh. Mama fulani umetoka kweli. Yaani hilo gauni mama yani umetoka. Na mke wako? Kama kuna mtu akusifia ni mke wako. Huyo ndio akumvisha maua. Mke wako anaitwa Hane. Mke wako anaitwa My Carpet. Anaitwa Maitunda. Lakini nafika mahali watu wamuita mke, mtu anamuita Nyamitondo. Wewe Nyamitondo, eti ndio jina la mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima umpende mke wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, leo niwaambie, au unaoona huko nje ukifikiri kwamba ni wazuri na kila kitu, yani nataka niwaambie, nataka nikwambie hivi, wewe, Bwana Yesu asifiwe sana, ebu mvishe mke wako, mnunulie mafuta mazuri, mvishe nguo apendeze, na kwambia hakika atakuwa kama wale wengine huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi yako ni kugonga tu barabarani. Kazi yako ni macho umeageuza ile. Ehe, mtoto kaumbika huyo. Paka unagonga watu barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mke wako ni chombo cha thamani sana. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Ni lazima ndoa iheshimiwe. Amen. Baba heshimu ndoa, mama heshimu ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watu waheshimu ndoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini leo cha kushangaza, unaweza kukuta nyumba zingine watu waliishaachana zamani. Lakini sio kama wameachana kwamba unafikiri kwamba eti wamepeana talaka au namna gani. Hata wako huko ndani pamoja tu. Yaani akiingia, kutoka kazini kila mmoja akiingia pale. Bwana mmoja aliniambia, ananiambia alikuwa ni mtu wa Mbeya, akasema yani kuna kitu kilimshangaza sana katika maisha yake. Yeye huwa kwa kawaida, na ni kweli kwamba huwa watu vijana au watoto huwa hawaingii chumbani kwa wazazi wao. Sasa siku hiyo imeenda miaka imesonga sasa. Ikafika mahali wakaitwa na mama yao kwa sababu mzee ameanguka huko chumbani. Kwa hiyo anataka atolewe chumbani. Ndipo aliingia chumbani. Walipofika chumbani, walishangaa kukuta vitanda viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Vitanda viwili, yani kumbe kule ndani kila mmoja ana kitanda chake. Watu walishaachana zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu nasifiwe. Amen. Mnaweza mkawa mnaishi pamoja na kila kitu, lakini hamko pamoja. Kweli. Mioyo yenu haidundi pamoja. Amen. Leo watu wamefika mahali wapenzi wao wakubwa imekuwa ni simu. Yaani ukitoka huko ukirudi kila kitu sebleri, simu, laptop. Unaendelea na hiyo mpaka saa 3 usiku. Bwana Yesu sana. Unaye atafanya mambo, atakusubiri kitandani, huko mwisho amepitiwa na usingizi. Wewe ukija pale hivyo, asubuhi saa 11 ushatoka. Jina Bwana litukuzwe. Yaani unakuta nyumba ziko shagarabagara. Lakini jamani, nyumba haziko hivyo. Nyumba za watu wa Mungu haziko namna hiyo. Tunapaswa tuimarishe nyumba zetu kwa upendo mkamilifu ndani ya nyumba. Bwana Yesu sifiwe sana. Pende mke wako. Msifu. Mwambie umependeza, akivaa nguo umependeza. Kama hali vizuri akikonda konda, muulize una tatizo gani? Jina Bwana litukuzwe. Amen. Sio ndugu, unakuta mwanaume ni bonge la mtu limefutuka na vitambi kabisa. Kimwanamke kiko hivi hata kanisani. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe. Afri jamaa liko hapa. Amen. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana liba jina la Bwana liwa kiwe vipi mkaka amekonda na mimi vipi bwana wewe? Una matatizo gani sasa wewe? Eh? Hata una yani hata una shida kabisa. Anazidi kunyongea siku baada ya siku, umenyamaza tu. Eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni lazima afike mahali umpende mke wako. Amen. Mpende mke wako. Mlishe chakula kama vipi? Nunulie vitu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sio unakwenda kukata nyama za mbuzi na kula huko na mabia na kila kitu. Alafu huku matembele matembele na kila kitu. No, huo sio mchezo mzuri. Tuko pamoja jamani. Amina. Sasa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa ni nyumba ya Bwana. Ndugu zangu, nendeni mkiliamini hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengenezeni nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yangu, mheshimu mume wako. Na hicho ndio kitu ambacho umepewa. Na wandugu wamepewa kupenda. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Eh, wanaume wamepewa kupenda. Ndio neno hilo kwamba mpende mke wako. Wewe na mheshimu mume wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Yesu pisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wamepewa kuona. Pewa kuangalia, wanapenda sana kuangalia. Wanawake wamepewa kusikiliza. Mke wako anahitaji kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Amen. Jina Bwana tukufu. Asikie maneno. Mke wako anahitaji kuyasikia. Mwambie nakupenda. Hiyo nakupenda isiwe kwamba nimeombea asubuhi tu. Yaani iwe ni kama mazoea, nakupenda nakupenda. Ni neno liwe linakaa hapo. Nakupenda nakupenda. Asubuhi nakupenda, jioni nakupenda, unapiga simu nakupenda, hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akipika chakula, ukile ukimaliza mshukuru. Asante kwa sababu nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unaamka kama nyani kama nguruwe unakimbia tu kabisa alafu umpika chakula umeshiba. Alafu kazi yako ni kusifia wake za wenzako. Ah, kuna dada fulani hapa anapika wana marage. Huyo hadi akupikia huyo utajingata vidole. Haya baba yangu. Amen. Mimi nikipika inakuwaje? Ah, wapi? Mnapika tuji matokoro tokoro kitu gani unapika hapa bwana? Hamna lolote bwana. Chapati. Nenda pale ngambo pale. Wee, yule mama nani cha usiku? Ah, anapika chapati huyo. Acha bwana. Sio ngozi unangata mpaka unapika chapati ambazo ni ngozi hapa. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe usimueleze kwamba bwana chapati hazipikwi hivi? Alafu siku na masimu haya. Google chapati napikwaje? Google wapi unapikwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wamerahisisha kabisa kila kitu huko. Tuko pamoja jamani. Wasifuni wake zenu. Wasifuni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kufanya namna hiyo mtakuwa na nyumba za maana na kila kitu kitaenda vizuri. Jina Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Binti yangu umepata mume. Binti yangu nenda kwa mume. Nenda kwa mume beki. Kamtii mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wanaume mama hawataki kurudia rudia mambo. Jina Bwana tukuzwe. Akikwambia kitu kisikitaki, basi hicho kitu kiache. Sikitaki kwani kina shida gani? Kwani ndio nini sasa? Kwani hapana. Kama amesema hakitaki, basi hakitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Binti yangu, nenda kamheshimu mume wako. Nenda kamtii mume wako. Nenda kamtii kwa sababu hauna mume mwingine zaidi ya huyo utakayempata, uliyempata. Huyo ndio mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui na miaka mingapi msielewi. Huyo bwana sio na miaka mingapi msijui. Lakini mjue kama mmeanza na 25, kama mmeanza na 30, mjue mna 70 ya kutembea pale. 70. Mna 35 mingine ya kutembea kuelekea 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndoa inatakiwa ishikwe kwa mikono miwili, kwa maombi na Mungu aende akawatangulie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu mpigieni makofi binti yangu hapo bwana.